Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back, karibuni tena Ruhi's Kitchen. Recipe yetu ya leo itakuwa ni jinsi ya kutengeneza hizi date bar ambazo nimeziweka ufuta pamoja na chocolate. Hizi tende unaweza ukala wakati wa kuftari ama pia unaweza ukala kwa kahawa ama chochote ambacho utapendelea. Ni nzuri, tamu, pia zina muonekano mzuri. Na kama utapenda kujifunza jinsi ya kutengeneza, basi naomba uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kufahamu steps zote za kutengeneza hii tende yenye ufuta na chocolate. Na kama utapenda hii video yangu, basi naomba ulike na ushare na wengine. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu au ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila nitapoweka video mpya ya mapishi. Kama utapendelea kunifollow kwenye account yangu ya Instagram, unaweza ukanifollow. Account yangu ya Instagram inaitwa Cook with Ruhina. Kwenye pishi letu la leo tutahitaji white cooking chocolate. Hii ni chocolate maalum kwa ajili ya kupikia na nimetumia gram 50. Na nimetumia gram 20 ya milk chocolate, pia hii ni ya kupikia, ama unaweza ukatumia dark chocolate, the choice is yours. Nimetumia tende 250 grams ama robo kilo, na nimetumia ufuta mweupe gram 70. Hapa unaweza ukaongeza kama utapendelea ufuta zaidi, ama unaweza ukapunguza, the choice is yours pia. Tutaanza kukanga ufuta wetu kwa kutumia frying pan ambayo iko safi na kavu. Tutaweka ufuta wetu na tutaukanga ufuta kwa moto wa kiasi. Usitumie moto mkali, utaunguza ufuta wako, kwa hiyo tumia moto wa kiasi kukanga ufuta wako mpaka pale utopobadilika rangi kidogo na ukaleta ile harufu nzuri ya kuonesha kwamba ufuta wako tayari umewiva. Unaweza ukatumia ufuta wowote. Kama utapendelea ule ufuta wa brown ama mweupe, wewe mwenyewe utakaupenda unaweza ukapendelea, lakini huu ufuta mweupe utaleta muonekano mzuri kwenye date bar zako. Kwa hiyo kama utaupata huu mweupe itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo utaukanga ufuta wako na utaona kwamba ufuta wako unaongezeka kwa sababu una vimba vimba kidogo, na ukiona tayari ufuta wako uko na harufu nzuri na rangi kidogo imebadilika, basi utoe, usiweke zaidi, utakuja kuungua. Kwa hiyo ukiona ufuta wako uko kama hivyo nilivyokuelekeza, basi uzime moto na uache ufuta wako upolee, huku uendelee na steps nyingine ya kutayarisha ama kuendelea na pishi lako. Tukisubiria ufuta wetu upoe, tutaanza na hii process nyingine ambayo ni ya kunyambua tende ama kuisafisha tende kwa kutoa kile kikofia cha juu na kokwa ya ndani. Fanya kwa uangalifu hii process na uwe makini usije ukaweka kokwa ama kile kikofia. Tende zangu zilikuwa ni laini. Kama utakuwa unatumia tende ambazo ni ngumu, basi ziroanishe kwa maji ya moto kabla hujafanya hii process ili ziweze kuwa laini na ziweze kutoka kokwa na hicho kikofia kwa haraka. Nimemaliza kuinyambua ama kuichambua tende yangu, na sasa nitaiweka kwenye mashine ya kusagia vitu vikavu ama food processor ama chopper. Na nitaweka nusu ya ufuta wa ule ufuta ambao nimeukaanga,
na nitaisaga ama kuichanganya kwa pamoja. Kama utakuwa huna hii food processor, basi unaweza ukafanya hii steps kwa kutumia mikono yako. Changanya tende zako na ufuta na pakaza samli kwenye mikono yako na uzivuruge vizuri mpaka zichanganyike na ziwe kitu kimoja. Tende yangu tayari imejichanganya vizuri na ufuta. Kwenye sehemu yako safi, pakaza samli na uimimine ile tende yote na uichanganye vizuri na utaigawa madonge mawili. Tengeneza shape kama hiyo ninayotengeneza mimi, ambayo nimeibinya tende yangu na kuifanya iwe refu kiasi na iwe na upana ama unene wa kiasi. Usizifanye nyembamba sana, utakuwa huwezi kupata nafasi ile ya kuja kuweka chokleti yako. Chukua ule ufuta ulobakia na uanze kugaragiza yale madonge ama zile shape za tende tulizotengeneza na uhakikishe tende yote imeenea ufuta vizuri. Kwa hiyo utaendelea kumimina ufuta wako na kuigaragiza tende yako kwenye ufuta mpaka pale utopomaliza hii process. Sasa tutafanya nafasi hapo katikati kwenye tende ili kuweza kuja kuweka chokleti yako. Mimi nimetumia hicho kijiti. Kama utakuwa huna hichi kijiti, unaweza ukatumia mrija ule mzito, kwa sababu ukitumia ule mwepesi hautofanya shape nzuri. Na kama utakosa mrija, basi unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unaweza ukafanyia hiyo shape na ukaiweka tende yako vizuri. Unaweza hata kutumia kidole, lakini hakikisha unafanya center, yani unaifanya katikati hiyo nafasi yako, ili ukija ukaweka ile chocolate ikae kwa vizuri na iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo hapo tayari mimi nimemaliza kufanya shape zangu au ile nafasi yangu, na nitachukua white chocolate ambayo nimeiyayusha na kuiweka kwenye piping bag ili iwe urahisi kuja kuiweka tende chocolate yangu kwenye hiyo nafasi. Unaweza kuyayusha chocolate yako kwenye microwave ama unaweza kuyayusha kwa kutumia maji ya moto. Unachukua sufuria yenye maji ya moto, unaweka kibakuli katikati na kuweka hiyo chocolate. Hakikisha kibakuli unachokiweka kiwe kinahimili moto. Kwa hiyo utaiweka hiyo chokleti yako na kuikoroga mpaka iyayuke. Usiengeze kitu, chokleti yako itakuwa maji sana na haitoganda. Kwa hiyo hizi cooking chocolate unatakiwa uziyayushe either kwa microwave. Kama utakuwa huna microwave, basi utatumia hiyo njia nyingine ambayo nimekufahamisha. Kwa hiyo utaiweka chokleti yako vizuri kwenye ile nafasi yako uloitengeneza kwenye tende yako. Na sasa nitachukua ile dark chocolate ama brown chocolate na kuanza kufanya design kwenye tende yangu. Hii piping bag ya dark chocolate nimetoboa kiasi tu ama nimekata tundu ndogo sana, kwa sababu sitaki itoke kwa wingi. Nataka nipate hiyo mistari membamba membamba ili iweze kuja kukaa vizuri design yangu kwenye white chocolate. Na hapa hakikisha white chocolate haijaganda, bado iko na umajumaji, na unaweka hii dark chocolate ama brown chocolate juu yake ili ukija kufanya ile design ijichanganye na ile ilete muonekano mzuri. Utachukua kijiti either kile cha kuchomea mishikaki ama toothpick na kufanya kama hivyo ninavyofanya mimi. Utaanza juu, utapeleka kijiti chako polepole mpaka utamaliza chini. Ukiona kuna sehemu haijakaa vizuri, unaweza ukaongeza chocolate na ukaifanya design yako iwe na muonekano mzuri. Tayari tumemaliza kutengeneza chocolate date bar zetu, kwa hiyo tutaziwacha mpaka zikauke. Kama utakuwa na uharaka,
wa kukata tende zako, basi unaweza ukaziweka kwenye friji ama kwenye freezer kwa muda mpaka chokleti yako igande. Usikate tende zako mpaka uhakikishe kuwa chokleti yako imeganda vizuri. Chukua kisu kikali na uanze kukata chocolate date bar zako kwa size utakayopendelea mwenyewe. Mimi nimekata size hiyo. Unaweza ukakata refu zaidi, lakini sikushauri ukate ndogo kuliko hizo za kwangu kwa sababu hazitokuwa na muonekano mzuri. Unaweza ukazihifadhi kwenye container ambayo iko airtight na ukaziweka kwenye fridge, ama unaweza ukaziweka hivi hivi kwa sababu hiyo chocolate tayari imeganda, haitoyayuka. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa recipe yetu. I hope mumeipenda na mtaijaribu, na naombeni muandike comment hapo chini kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe yetu ya leo. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila nitopoweka video mpya za mapishi. Naomba mulike video zangu na pia naomba mushare na wengine ili na wao pia waweze kujifunza mapishi ya aina mbalimbali. Pia unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina.